Karibu. Mkenya mmoja ameweza kuelekea mahakamani akitaka jaji mkuu Bi Martha Koome kuweza kuondolewa afisini. Mlalamikaji huyo ameelezea kuwa jaji mkuu alienda kinyume na mamlaka yake kama jaji mkuu na kutumia upendeleo kipindi cha kuteua majaji kusikiza kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya upeo kupinga bajeti ya mwaka 2023. Mlalamikaji huyo ambaye anaitwa Michael Otieno anasema Koome ambaye ni jaji mkuu hakuwa mwazi na alitumia upendeleo na kuwapuuza baadhi ya majaji walioweza kutuma maombi kutaka kuwa miongoni mwa kamati ya majaji waliokuwa wakisikiza kesi ya kupinga bajeti inayomnyanyasa Mkenya wa kawaida sasa hivi. Kumbuka kwamba Wakenya wengi hawana imani naye jaji mkuu Martha Koome tangia alipoweza kutupilia mbali kesi ya RAILA Odinga, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, kesi ambayo RAILA Odinga alikuwa anapingana na uchaguzi wake Rais William Samoei Ruto kwa kile ambacho RAILA Odinga aliweza kusema kwamba uchaguzi ule uliweza kukumbwa na dosari. Wakenya wengi wanasubiria kuona jinsi ambavyo mahakama ya upeo inayoongozwa naye jaji mkuu Martha Koome itakavyoamua kesi iliyowasilishwa na bunge la kitaifa kupinga uamuzi wa mahakama ya rufaa kusema kwamba matozo ya kujengea nyumba za bei nafuu yanafaa kusitishwa kwa sababu yanakiuka katiba ya Kenya. Lakini je, wapenzi watazamaji, wazo lenu ni lipi kulingana na hii kesi ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani ikimtaka jaji mkuu Martha Koome kuweza kung'atuliwa katika afisi yake kama jaji mkuu hapa nchini kwa kile ambacho Mkenya huyo ambaye ameweza kuwasilisha kesi mahakamani anakisema kwamba Martha Koome aliweza kukiuka katiba pamoja na kaweza kuenda kinyume na mamlaka yake ambayo ameweza kupewa kama jaji mkuu hapa nchini kipindi ambapo alikuwa anawateua wale majaji ambao waliweza kusikiliza kesi yake seneta wa kaunti ya Busia Bwana Ukio Mtata, kesi ambayo ilikuwa inapingana na bajeti ya mwaka 2023-24, kesi ambayo baadaye ilikuja ikaamuriwa na ikapita, ambayo sasa hivi imeweza kusababisha maisha hapa nchini kuwa magumu tena zaidi. Kiweza kuangalia mfano, bei za bidhaa ziliweza kuongezeka kutokana na kwamba Martha Koome waliweza kupitisha ile kesi ambayo Ukio Mtata alikuwa anapingana na bajeti ya kwanza kabisa yake William Samoei Ruto. Unaona kwamba Martha Koome atakuja kuondolewa afisini kulingana na hii kesi ama hii ni hot air? Sema nasi tuareje na mengi tena zaidi. Kwa majina ni Derek, zidi kupiga subscription na hii ni Sam TV.